Karibu sana, karibu sana. Mheshimiwa, mheshimiwa, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mureyaga. Mureyaga leki. Mungu ni mwema na kila wakati leta nizungumze na hii lugha kwa sababu sitaki watu waseme tunaficha kitu. Sisi si watu ya kuficha kitu. Githurai. Ruiru. Oje. Diaspora. Wa viongozi. Madam MCA umefanya kazi mzuri sana wapi evangelist? Helen. Yeah. Eh, makofi kwake. Makofi kwake. Yangu leo ni mengi. Nimekuja siasa na nimekuja biashara. Siasa na nini? Mimi nataka watu wa hii county ya Kiambu watu hata kamwe udanganywa na watu. Unadanganywa. Unadanganywa. Jimmy Wanjege. Jimmy Wanjege.
Jimmy Wanjege. Mushike huo mwito. Mswahili anamsemo. Msenzi ni yule asiojue hata hapo. Umeshika hiyo? Msenzi ni yule asiojua atokapo. Nataka kwanza niambie nyinyi historia yangu. Historia yangu. Kwa sababu nyinyi mmeniona tu kwa TV. Mimi hii mambo ya siasa, babangu alikuwa kwa hii siasa. Alikuwa kwa hii siasa. Alikuwa kiongozi. Na akiwa kiongozi, alifanya mengi. Alitupa na Moi wakati wa second liberation. Kwa ajili ya kutetea watu wake huku Kamputi, Goroto. Moi alibamia watu huku, kijijini, akawang'oa. Kwa ajili alikuwa nataka kunyakulia huu hadhi wa Moroto. Wakati nilirudi toka shule, Kenneth Stanley Jindo Matiba, unamjua? Yeye ndio alinishika. Matiba nilimjua nikiwa mtoto, na yeye roho yake alikuwa ananipenda sana. Anaona Jimmy, anasema, ai, huyu ni mtoto wangu. Nilijuana na yeye wakati alikuwa na tupu. Ule mchucho. Kwa 1985. Ya kiuboti. Yani, demokrasia ya line. Ati unapanga line. Ulikuwa na chama moja. Unapanga line, unasema unataka huyu. Lakini Moi, huyo mchujo, ile line ndefu ndio ilikuwa na nguzo chana namna hii. Yeye akasema, no more. Demokrasia hii ya pili, hata mtukiwa na Moi, tutaangusha. Tuwe wakaanza na Rubia. Jaramogi akaingia hapo, Raila akaingia hapo. Hata Raila nilimjua wakati huo. Kwa mdogo sana. Kuja namna hii, Katiba anaingizwa na rafiki yake Moi. Tikiangalia. Baada ya election ya 1992, mimi ndio nilikuwa sponsor number one wa kitu inaitwa Mageuzi. Mageuzi ilikuwa demonstration huku Nairobi ambao ilitoa Moi kusimama tena after 97. Hiyo ndio ilikuwa precursor ya IPPG. Nikaingia camp ya LDP kusaidia Kibaki. Kwa sababu hii mambo ya kuendeza Moi tena, hata kama alikuwa na mtoto wenu hapa, tulisema hapana. Tulisema hapana. Kibaki akaingia. Tulikuwa hapo. Na hiyo serikali ilikuwa nzuri sana. Tuipigia makofi. Tulipata manufaa ki demokrasia na 2010 constitution, sindio? Haya, na biashara ilikuwa namna gani? Biashara ilikuwa namna gani? Rafiki yangu mwenye hapa Kiambu. Rafiki yangu Uhuru. Uhuru nilimjua primary school.
tukiwa St. Mary's. Tukiwa St. Mary's. Alikuwa class mbili. Yangu. Primary school, high school. Brother yake Moho, alikuwa pamoja kwa class moja. Kifamilia, tunajuana kabisa kutoka zamani. Yeye ndio alikuja kwangu. Taka mjue hivi. Yeye 2010 wakiwa na William Samoei Ruto alikuja kwangu. Akauliza, wewe kwa jini wewe tunajua wewe ni strategist. Hii serikali ya Kibaki wewe ulikuwa hapo. Hii maneno yote, hata hii coalition government, wewe ulikuwa hapo. Kuhakikisha watu wetu wakuna peace. Please, tunanyongwa na wazungu. Tafadhali, tusaidie. Na sisi hatuwezi kushikana. Uhuru na Ruto sasa. Tafadhali nini? Masaidia. Uhuru mwenyewe aliniuliza mambo mengi. Moja, jina ya babangu inaangushwa. Kwa ajili nimesaidia watu yetu asiuawe. Yalitusaidia. Akasema jina yake inaenda. Atanyonga yeye. Upulae. Ya tatu. Jina ya watoto yake itaisha. Na ya ine. Amusikia vizuri. Akipungwa. Pesa yake itaenda. Mimi nikasema nitakusaidia kwa moyo mkunjufu, roho yangu yote, nafikiria yangu yote. Kama unataka pesa ile ambayo niko nayo, jua wewe una pesa mingi, nile ndogo niko nayo nitakupatia. Tumaliza hii safari. Nikaongeza kitu moja. Wewe Uhuru ukifungwa, hii watu wote wa mlima Kenya, si wewe peke yako, wataitwa genociders, wauaji ya watu wao. Huku Germany, ukitaja jina ya Hitler, wanaenda chini na mnaini. Wanaenda chini. Germany haina armed forces mpaka leo. Kwa ajili ya Hitler. Sasa watu wa mlima Kenya ambao wamejulikana kama freedom fighters, sitaki waitwe nini? Genociders. Umeshika hapo? Tunaitwa genociders leo? Tunaitwa genociders? Kwa nini nyinyi hapo? Mupigie Uhuru makofi kwa ajili ya hiyo. Pigie makofi. Tulimsaidia atutoe kwa hiyo nini. Sindio? Yavitutoa. Sasa kwa nini munalia? Kwa nini munalia? Munimweka amusaidie kwa maneno mengine. Oo, munijibu. Munimweka amusaidie na kitu kingine. No. Munimweka atutoe kwa hiyo maneno. Si alitutoa. Sasa kwangu nilimtoa. Nikatoa William Samoei Ruto.
baada ya mwaka moja, ile moto mimi niliona. Watu wanalia sasa ati roho wanatafutwa na watu wa KRA, sijui ni nini. 2014 walivamia kwangu ofisi. Nikasema, ai, hawa wananipiga na nimewasaidia. Na wananipiga kwa sababu inasema ile vitu ambao wanafanya itaharibu maisha ya Mwanakenya. Madeni mengi. Nini mengi. Uporaji mengi. Tuseme ukweli. Nikasema, si sasa wametolewa kwa ICC. Kontrakti yangu iliisha hapo. Nikaita rafiki yangu Raila. Mwambia, tunyoreshe hii mtu. Tunyoreshe wajue. Inti si yao pili yao, kufanya vile wanataka. Raila nikamshika namna hii, nikampeleka mpaka Uhuru. 2018 swearing. Na musidanganywe na mtu, si mtu mwingine. Mimi hapa. Tulitengeneza NASA pamoja. Two horse race. Historia ni nzuri. Haya. Supreme Court tulipata uamuzi. Baada ya hiyo Supreme Court, hii serikali ikaja kwangu kunyanyasa mimi. Siku tatu. Walinipata. Huyo ni Mungu. Kwa sababu nilikuwa kwa hiyo nyumba. Usidanganywe na mtu, nilikuwa kwa hiyo nyumba. Na walikuja 150 askari. Unasema mambo ya askari. Na wajua sana. Walikuja 150. Hata hii Rex Holy hapa Ruiru walikuwa. Kama wanatafuta terrorist. Mimi ni mgaidi mimi. Mimi ni mgaidi. Baadaye wanaweka mimi kwa gazeti ati nimekufa. Uliona hiyo? Kwa Nation. What a page ati obituary. Hata wananiua. Ile vitu waliniuliza niwasaidie. Alikuja kuchukua kutoka mimi. Hata babangu mzee. Walienda kwake kukamata yeye. Na yeye maisha yake yote hakuna koti amefika. Hakuna. Kini walienda kukamata. Hizo vitu nne niliulizwa, walikuja kuchukua kutoka mimi. Lakini Mungu ni mwema. Mungu ni na Uhuru. Nilisema kwa TV, mimi na familia yangu tulimsamehe zamani sana, kwa sababu mtoto wangu haitwi genocide. Anaitwa genocide? Hiyo ni historia. Nyinyi hamjui historia yenu. Hamjui nani alipigania hii mchana. Aha. Sasa nataka historia ingine kuambia nini. Historia ya Kenya inakuanga namna hii. Kuna wakati na wakati. Muzike vizuri. Foundation ya inchi ni independence. 62 to 92. Na ilikuwa na washuja kama Jomo Kenyatta, Jaramogi,
Tom Mboya. Walikuwa hapo. Wakati niliingia hii maneno, tulikuta washujaa kama Kenneth Matiba. Second Liberation. 1992 to 2022. Raila Odinga. James Orengo. Sini hawa na Paul Moite hapa Kiambu. Huu wakati wa second liberation sasa umeisha. Imeisha. Ma rights ki demokrasia tuko nazo, si ndio? Hata tuko iko kwa new constitution ya 2010. Sasa ni the next 30 years ya maisha yetu. Na mimi napendezwa sana kusikia watu wanasema unajua hii. Sasa ni wanajua ni wakati wa pesa. Wakati wa pesa. Kwa sababu tumepinywa sisi yote. Usidanganywe hakuna nyumba nchi hii. Hata zile kubwa. Ambao hasipinywi. Usidanganywe. Kila nyumba. Kila nyumba iko na uchungu. Iko na uchungu. Usidanganywe. Kuna watu wanakuambia ati hustler, sijui hustler, dynasty. Dynasty ni nini? Dynasty ni nini? Ni wale ambao wako naye. Si ni wale wako naye. Si ndio? Haya, kikabila. Kikabila. Kwa sababu watu hapa mnajaribu kushika hiyo maneno. Kikabila. Dynasty community ya Kenya ni nani? Ni nani? So mnajinyonga. Mnapatia mtu kisu amunyonga. Let us be serious. Kuna wengine ambao wanaambia nyinyi hapa Kiambu. Hati sasa si wakati wa mtu wa mountain. Labda mchukue kiti ya pili. Muko na kiti ya number one, unaambiwa mchukue ingine kwa nini? Unakimizana unaambiwa muko number one, sasa muachane na number one, leti wengine wa mpiti. Unakubali hiyo? Hiyo ni upuzi gani? Sasa tuzungumze biashara. Economy ya hii mountain region. Uchumi ya Kenya ni 10 trillion shillings. Uchumi yote. Umeshika? 10 trillion. Na kwa 10 trillion, uchumi ya county 10 ya Mount Kenya ni 2.7 trillion. Tuseme 30%. Unashika hapo? 30%. Haya. Uchumi wa Nairobi ni 21%. 21%. Na kwa hiyo 21%, watu wa Mount Kenya ni 11%. Unashika hiyo? Hiyo inakuja 40%, sindio? Hiyo ndiyo GDP, yani 4 trillion of 10 trillion, inatoka watu wa Mount. Si tunazunga biashara? Hai, enda Kenya Revenue. Mwende Kenya Revenue. Unajua tufichi, unajua hata huku Amerika. Kura zinapationa bile muko. California iko na kura zaidi kwa ajili ya mali. Si watu, mali. So mjue hii. Hizi ni formula. Ukienda Kenya Revenue, uchumi ya Mount Kenya ni 65% of revenue. Unashika? Haya. Kwa kura muko 35%. Mana munaambiwa, unaambiwa nini? Wandi wataset meza, mukai mbali. Hiyo ni haki. Hiyo ni haki yenu. Hiyo ni haki. Sisi tuwasema hivi. Tunajua ukombozi wa hii nchi ilikuwa kabila mbili.
wa Kikuyu na Wajaluo. Ukombozi wa pili ilikuwa kabila mbili, wa Kikuyu na Wajaluo. Hata hii ukurasa wa tatu itakuwa hawa wawili. Na si ukabila inaeleza, hapana. Si ukabila inaeleza. Ni ukweli. Kwa sababu hawa ndio wanapigania rights ya kila mtu hapa Kenya. Hata tukiwekwa hati na mzungu, kulikuwa na tati ya watu wote ambao wako na nyumba ya hati. Ni hao wawili walisimama wakasema never. So let us take the moral authority. Mumeshika? Tuseme no more. Mimi niko kwa ODM. Niko kwa ODM. Na mutaona demokrasia ikifanya kazi hata huku ODM. Wapende, wasipende. Wapende, wasipende. Na wasifikiri ati sasa watatusukuma nje. Sisi tutaenda na hiyo chama. Tutaenda na hiyo chama. Sisi ndio wengi, tutaenda na hiyo chama. There is a new movement. Unashika? Sisi ndio wengi. Sisi ndio tumetengeneza hii maneno yote. Hatutashindwa sasa ni sisi. Hatutashindwa. Mbogi. Munazungumza mambo ya mayai. Munajua Uchina wanakulanga mayai ngapi kila siku? Uchina, munajua? Amujui? 300 million eggs per day. 300 million. Na half of that inaletewa kutoka nje. Mumeambiwa? Haya, wasanii msimame. Waimbaji. Haya. Serikali hii si ingine. Amini nataka muende kwa Ministry of Industry. Serikali hii ilipatiwa pesa na Uingereza. EU 2019 10 billion shillings kusaidia nini 10 billion shillings kwenda kwa Ministry of Industry ili nyinyi muwe industry, muwe mnatengeneza rekodi yenu, mwanze kusambaza hata beyond the borders of Kenya. Mwende muulize hiyo ministry, iko na minister, iko na PS, uliza hawa, hiyo pesa iko wapi. Nimejibu nyinyi. Hii shida ni uongozi tu, si kitu kingine. Si kitu kingine. Umeshika? Mketi chini. 10 billion. 100 million dollars. Sio ni 10 billion. Hakuna kitu kingine hapa ni uongozi. Nimezungumza mambo ya petroli. Mambo ya nini? Petroli. Kuna regulation walipitisha in 2019. Energy regulation 2019, section 10. Inasema serikali ndio ta regulate mambo ya price ya stima na petroli. Walitoa free market. Hii bunge na hii serikali. Tanzania hapa, bei ya hiyo petroli leo, kwa sababu it is very cheap international, bei ya petroli Tanzania ni 115 shillings. Bei Ethiopia ni 55 shillings. 55 shillings. Na Ethiopia ni landlocked.
ni landlocked. Uganda, one party, na ni landlocked. Na hiyo petroli inapita tu hapa Kenya, and it is cheaper than Kenya. Bei ya stima, hapa, ukiweka kilowatt hour, ni 23 shillings. Bei ya stima hapa Tanzania, ni 10 shillings. Unashika? Sisi tunapinywa kabisa. Nyumbani 50% of our income inaenda kwa chakula. Uganda na Tanzania 25%. Hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Na hakuna mtu anaambia hii maneno. Hakuna mtu anambia nyinyi mtabadilisha namna gani? Kuna watu wanaambia nini? Wanazungumza kiherehere. This is now the third liberation in Kenya. The third liberation. Na hii ni wakati wa kuzungumza maneno real. Sima slogan. Real issues. Sasa niambie hata watu wa mlima. Kuna watu watafundisha nyinyi biashara. Na hii ni wakati wa biashara. Na mnasema unataka uongozi sijui enda wapi. Kuna watu wanaweza kufundisha nyinyi. Wana models kushinda nyinyi. Basi. Hii ni wakati wenu. This is your time. Mnazungumza mambo ya bangi. Hii kama mnajua Mount Kenya. Mental health in Mount Kenya. Gema. Kuna study tumefanya. 35% of mental health problems inatoka Mount Kenya. Mount Kenya. Ukienda Luo Nyanza, 1%. 1%. Kuna peace. Ukienda Mombasa, 3%. Kini hapa, hii ni watu wa banki, sijui watu ya nini, sijui shida. Wakijana wamekosa kazi, wanaendea maneno mingi. And nobody is giving you solutions. Wakati sasa umefika. Ni wakati wa kusema enough is enough. Gumzo bure is enough. Hii magolaeth mengi utatua namna gani? Hii magolaeth ya upumbavu, ya kukosa pesa, ya mental health, ya drugs, ya watoto wanauliwa na polisi, mambo ya ufisadi, mambo ya bure talk, hiyo tutaondoa namna gani? Nikufagia. Fagia watu. Mukiwana wao. Wakija hapa. Mukiwana wao. Asanteni sana. Thank you very much. Mukiwana wao. Tusimame tuhakikishie mheshimiwa kwamba tutafagia. Tusimame sasa. Tusimame wote. Mkiona ho! Reverend Sami kuja utufungie na maombi. Tupigieni mchungaji makofi mazuri. Tufungie na maombi, karibu sana. Alafu kisha tutatulia tu kidogo na itakuwa ni vizuri. Saidia na hiyo. Karibu sana Bishop. Naomba tusimame sisi zote.